Pilo Studio tunakujia moja kwa moja toka makao makuu ya duka la jumla la Hetias. Na itakumbukwa kwamba ni shamra shamra za msimu wa sikukuu wa Krismasi ambapo zimepamba na kunoga. Na maduka mbalimbali yanajizatiti kuhakikisha kuwa yanawahakishia wateja wao kwamba kila kitu kiko shwari wanapofika katika maduka hayo, ili angalau kuona kuwa msimu huu au kipindi hichi cha sikukuu za Krismasi kiko shwari. Na moja kwa moja tunasema naye mkurugenzi wa mauzo wa kampuni ya Hetias ama duka la jumla la Hetias. Wao wameamua kuanzisha shughuli ya angalau kwa zawadi wateja wao, na tungependa kufahamu ni kwa nini wao wameamua kuendesha shughuli hii. Moja kwa moja, bwana mkurugenzi, ni kwa nini duka hili likaamua kuendesha shughuli hii angalau kuweza kuzawadi wateja wao? Hamjambo kwanza. Naitwa Jay Ketia, natoka Ketia Drapers, commercial director wa Ketia mzima. Now, round hii vile mnaona hapa nyuma, round hii tunapeana tano. Round hii tumeita promotion yetu chota kuchota na Ketias, yenye inamalizika next month. Round hii tumeamua kupatia vitu mingi in terms of offer, price cuts, giveaways kwa customers wetu wenye wana shop kwa Ketia supermarket, loyal customers wetu kutokea Bungoma, Mumias, Kakamega, Kitale, Eldoret. Round hii budget tumeongeza. Round hii pia vile nimesema gari ni tano, pikipiki round last year tulipeana kama 10, round hii ni 15. So tumeongeza partnership yetu na vitu kupeana kwa customer. Utaratibu ni upi ambao mnafuatilizia kuna kuwa mnaweza kuwazawadi wateja wenu kuhakikisha kwamba zoezi hili si kwamba ni gushi ama si zoezi ambalo ni la kutiliwa dukuduku? Round hii kitu naweza kusema kama mteja mwenye anatafuta bidhaa ya wanafunzi, ya mtoto, ya kijana.